I'm a divorcee with three kids and I'm proud single mom. Alafu Rose, acha nikuulize. Unajua sisi tulikuwa tunakupenda sana, tunakufuatilia. Udaku yako tulikuwa tunaileta every minute tukiwa na huyu Ivano. Wembe Ivano Lakini usinikumbushe Ivano ali Ivano, sijui nikuja Kenya uninunulie tu soda. Nilikuja tu Kenya. Tulikuwa na huyu. Hakuna kitu yenye alikuwa anafanya mimi nakosa sasa. kufanya. Ivano alidakua hadi bwana. Ivano alidakua hadi bwana, Tulikuwa alinashindwa nashindwa bwana ametoa wapi? Hey, Ivano. Wacha tu niachie Mungu. sasa Rose, tulikuwa tunakufuatilia. Tulikuwa tunakufuatilia ni content, lakini kuna mahali ulituacha kama tumehang na tuambie tu aswa nini chenye kilikuja in your mind uka cancel ile opportunity ya Canada ukaona urudi kwa watu wenye umezoea. Mimi sitawagusia. Alafu kuna swali ingine. Ni ukweli walikuwa wanataka kukupeleka Canada wakakulipe 30,000? The way you had it is the way I had Rose, it. Tujibu hiyo. Usituache hiyo. Asimi nasema tu ukweli okay, ya. Another thing Rose, kuna watu wengi sana wanatamani wa trend kwa social media. Can you at least awa Waarabu wako? Because according to yani uko Gulf countries, ile country yenye wa Kenya wanatesekanga sana ni Lebanon, kwa sababu wainanga agreement, bilateral agreement na Kenya kabisa kabisa. Wewe au Arabu wako vile wako na hiyo utu ni wakuzaliwa hapo Lebanon ama wametoka kwingine wakakuja kuishi hapo Lebanon? Hello guys, Saseni, welcome to our show. And guys, I'm sorry, leo hamtaniona, niko place yenye hakuna lights. And karibuni sana kwa show yetu. And before tuanzie guys, tuko na mgeni, acha like kuna mwenye hamjawahi tuona na yeye. Tunafanyanga show, mnajua Ivano, lakini huyu mwingine hamjai tuona na yeye. So acha ajitambulishe before tuanzie. Karibuni. Haya, hello guys, kwa majina naitwa Roselyn Atieno, known as Rosie the Nanny or Mama Rosie, and I'm happy to be here. Hi guys, welcome back to our channel. We are glad to have Rosie the Trading Nanny hapa na I'm the Ivano TV. Ya karibuni sana. So guys, kwa wenye mnajua Rosi ametrend kwa kitu mzuri sana yenye alifanya a lot of bosses waweze kupea like wafanyikazi wa Kenya heshima ama kupenda wafanyikazi wa Kenya. So ndo tukakuja hapa leo guys, tuweze kudiscuss na Rosi atuambie ni nini anafanyanga, mwajiri wake anaweza kumpenda na wengine huku wana complain waajiri wao ni wabaya, mara mtu amenyimwa chakula, mara mtu amefanya nini. Kuna wengine guys huku hata watoto wa Waarabu hawawapendi hata kidogo. Unapatana na mtoto hivi karibu akutemee mate, but tunaona Rose aliweza kutrend through watoto ambapo aliweza kumulilia na ni kitu ilinguza watu wengi sana. So karibuni sana. We Rose, tuambie ni kamonte gani ulitumia pia sisi tutafute. Ati kamote, kwanza kamote ni nini? Yeah, so by the way Rose, Rose, watu wengi wanaweza taka kujua, unajua tunakuanga na challenges mingi sana and viewers wetu wenye wanatuwatch ni watu wako Uarabuni sana sana, kwa hizi majumba za Uarabu za Waarabu. So wanaweza taka kujua aswa unaishingi aje na hao waajiri wako ndo waweze kukupenda na ndo usikuwe na visirani kati yako na waajiri wako. Again, watu wengi wakirudi kwa the same house, especially kukuwa na watoto, wengi ucomplain sana mambo imebadilika, sikio nimeanza kuteswa. Una surviving aje na hawa watu? Hebu tuambie. Kwanza ningependa kuambia, ukitaka kukuja kwa Mwarabu, lazima ujue ni nini imekuleta hapo. First and foremost,
hiyo ndo kwanza kitu itaku keep going, as in utakuwa unakumbuka ni nini imekuleta, then itakuwa inakutia nguvu. Kama mimi siwezi sema I'm perfect ama kuna kitu yote nafanya, I'm just doing what I know it's right. Like nikitoka Kenya nilikuwa najua vizuri mimi naenda kazi, na hiyo kazi nilikuwa najua hiyo kazi ndio inaenda kulisha familia yangu. And as we all know, kila mtu ako na aim yake why anakuja kufanya kazi. So being ni familia yangu iko ndani, I can't joke with the job. Mimi nikufanyie kazi, kama umeniambia kazi yangu wewe ni ya kuosha hapa, ni ya kufanya hivi, mimi nafanya na hakikisha nimefanya on time. Hakuna saa zenye tutakwazana, because if you do the work from your heart, hausikii pia kuchoka, unafanya tu haraka haraka, yeah. Then hakuna saa utakwazana na mtu. Key ni kujua ni nini imekuleta Gulf. Hiyo tu ndio the key. Okay, Rosie, acha nikuulize swali moja. Ukiwa kwa hiyo nyumba tuliona kuna kowaka mwingine. Saa zingine tunaonanga wakati ambao Mkenya anafanya kazi kwa hizo nyumba za Waarabu na Mkenya mwingine, inafikanga mahali wanaanza kuuzana, unapata huyu Mkenya hataki kuona huyu, ni kama anataka kujipendekeza kwa madam. How are you still surviving na your fellow co-worker, as in mko in good terms ama pia nyinyi mnachezanga tu chini ya maji hivyo? As for me, kwa nyumba ninafanya kazi, kila mtu akona leni yake, kila mtu akona kazi yake. As you all know, mimi nachunga watoto na yako na kazi yake ya kusafisha nyumba. So you stick to your lane. And hakuna cha kutokuwazana. Lazima mtakuwazana because amjazaliwa pamoja. Even your sister or your brother, lazima mkosanange. Not because you hate each other, but this is ni vitu ziko. Kuna mahali utakanyaga, maybe sasa mimi niko na watoto, mtoto akuje maybe amefanya kitu ingine, maybe amechafua, si kuwa nimeona, unaona mwenzako ataonani kama wewe ndio umefanya nini, ndio umefanya. So, first wewe unaelewa na unastick tu kwa lini yako. Kama ni kuosha vyombo, wewe osha vyombo. Kama wewe ni msafishaji, wewe mtoto, wewe chunga mtoto. Na mnakuwa na respect. And vitu zingine ni za kuignore. As I said, the key is to know why you are in Gulf. Ukijua tu ni nini mekuleta, aki utavoid mambo mingi. Zingine tu unapea tu macho. And me, I'm lucky enough that sijui niseme ni through hardships zenye nimeenda through. Yenye nanifanyanga mi ni focus na kitu nafanya sana. I give it a lot of focus. So, sishughuliki. Na pia tunasikizana juu ni Mkenya mwenzangu. Tunasikizana tu. Sasa si mnapendana. That is the only family you have again. Juu sasa si uko mbali na nyumbani. Si ndio? Hey, you sure love to one another. Yeah. Vitu peti peti mnaachana nazo. Yeah, ni kweli. Alafu, Rosie, hebu nikuulize. Wakati mwingine sisi wenye tunalea watoto, inafikanga mahali unasikia ni kama utagonga hako katoto. Inafikanga mahali unasikia wamekufika mwisho. Na hiyo ndo key by the way inafanyanga watoto hawa Waarabu waanze kutuchukia, because some of us tunavuruta watoto wenyewe manywele tukijifanya tunachana juu ya machungu, wengine ni kuvinyilia kuchuna. Wewe una survive, kuna time yenye ushajipata umefika mwisho kwaona ni kama utachapa mtoto ama ukaona ni kama utaumiza mtoto like juu ya maasira? And if kuna hiyo time unajicontrolling aje? Because kuna venye hizo asira ushika mtu sana. Siwezi sema sikuangi na hasira at times, because hata mtoto wako mwenye umezaa mwenyewe anaweza kukukasirisha, sembuse huyu mwingine anaweza kukukasirisha, lakini you get hold of your actions. Kwanza mimi naogopa juu mimi najua mimi nimekuja kazi huku si kwetu, mtoto wa Mwarabu mchapi, eh? You know the weakness. Kuna venye tu unaweza kuwa umecheza na mtoto huyu, unajua naogopa nini. So akitaka kukukasirisha, instead of kumgonga namwambia nitafanya kitu fulani, like wetu wanaogopa polisi, ukiwaambia ukisumbua nitaita polisi, unapata ametulia. So you learn the weaknesses za watoi, then you learn how to control their emotions, na wewe pia control emotions zako hivyo tu. Okay, Rosie, nikuulize swali lingine. Wakati ambao alafu nikuulize. Endelea. Nilikuwa nataka kuuliza aje na
hiyo time hii time yenye Ross umekuwa na hao waajiri wako, kuna time yenye unajua kuna watu wanajipatanga wamebishana, wamerushiana midomo, wame karibu mtu anapigana na mwajiri wake. Kuna time yenye ushajipata umefika mwisho ni kama tunatamani tu mpigane ama mnarushiana midomo na mwajiri wako? Actually me I thank God and I want to thank God so much. Ijaifika to that situation. And mimi hata ikifika heri tu nisiniambie mtu mimi Because mimi first thing I fear knowing that I'm in a country that is not ours. So mimi najua back then tuseme kama back then uko under contract. You know when you are under contract unakuwa yani hivi si kama sasa. Unajua sasa hivi nimerudi peke yangu. Sasa nilikuwa na avoid and again wao ni wale watu wenye hawataki mambo mingi azin. They value their workers and wanakana wao na heshima sana. Sasa unaona utasimama by the way hata unapata hiyo energy ya kusimama ukigombanisha aje mtu na uko kwake unakula kwake, unalala kwake like he's providing or she's providing everything. Where do you get that energy? To me I can't and it has never happened. Tumekuwa tu na hiyo respect. Mm-hmm. Okay, alafu Rosi swali lingine nikuulize, wakati ambao ulikuja Kenya, tulikuona pale kuna kaburi yenye ulienda ukairekebisha, hatukujua ilikuwa ya brothako ama ni ya mamako ama ni ya your dad. Hebu tuelezee kidogo kwa sababu ulituacha in a suspense. Okay, before I travel to Lebanon, I lost my brother. I was to travel on October and I lost my brother September. It was a very painful moment because sikupata kumwon brother angu vizuri. Remembering that this is my brother, I used to, yani alikuwa my everything. Unaona? So, it was so painful. Mimi nikarudi tu kuvisit brother angu because I've been away, like nimekuwa away. And nilikuwa tu namwon to that, your pain too, was my brother. So, your parents are still alive? No, I don't have parents. Wow. Pole yake. Ani life ni maisha. Rosi, na kuna wakati ambao watu walikuwa wanauliza uko na watoto wangapi, umeolewa, watoto wako wako wapi? I'm a divorcee with 3 kids and I'm proud single mom. 3 kids, 1 girl and 2 boys. Na wote ni wako? Si ndio. Wote ni wangu. I'm a mom of 3. Na vile unakaa mdogo aki wewe. In the grace of God. Grace of God is everything. Utuambie siri yashi. Siri ni kujipenda, kujikubali, any single mom out there. Mtu asikwambie ati, nini, isha kuwa, kubali. And let life go on. It is what it is. Alafu Rosa, acha nikuulize. Unajua sisi tulikuwa tunakupenda sana, tunakufuatilia. Udaku yako tulikuwa tunaileta every minute. Tukiwa na huyu Ivano. Wewe Ivano alikutama. Lakini. Usinikumbushe Ivano ali. Ivano, sijui ni kuja Kenya uninunulia tu soda. Sini kuja tu Kenya uninunulia. Ulikuwa na huyu. Hakuna kitu yenye alikuwa anafanya mimi nakosa kufanya. Sasa. Ivano alidakua hadi bwana. Ivano alidakua hadi bwana alinashindwa bwana ametoa wapi. Hey, Ivano. Wacha tu niachie Mungu. Sasa Rose tulikuwa tunakufuatilia. Anikontent, lakini kuna mahali ulituacha kama tumehang na tu kupenda. Kulienda aje mambo ya Canada? Hapo ulituacha vibaya sana Rose. Tuelezee kulienda aje Canada. Mimi hiyo sitaongelelea. Na sisi tulifanya video hadi tukasema unaenda kulipwa salary ya 100k. Si mimi niko Canada ama si niko Canada ndogo. But on a serious note, ebu tunguzie kidogo what made you not to go to Canada, because tunguzia tu kidogo chenye kilifanya usiende Canada
because watu wengi wakipata that opportunity wataenda haraka, like wataenda without even kufikiria. Hapa nilikuwa tuambie tu aswa nini chenye kilikuja in your mind uka cancel ile opportunity ya Canada ukaona urudi kwa watu wenye umezoea. Mimi sitaongelea story na Canada, mtu yote mwenye anataka kwenda coach aenda watch kwa YouTube ya sitaongelea. Aki, wataenda tuambie, lazima wataenda kuwatch kwa channel yako. Waenda wawatch Mama Rosie official one, watapata, because I know every watu wengi walikuwa disappointed, but guys, take it easy. Yeah. Alafu kuna swali ingine, ni ukweli walikuwa wanataka kupeleka Canada wakakulipe 30,000? The way you had it is the way I had it. Rose tujibu hiyo. Usituache hiyo. Asi mimi nasema tu kweli. Okay, another thing Rose, kuna watu wengi sana wanatamani wa trend kwa social media. Can you at least tell us advantages and disadvantages of who trend, especially wakati audi anything about social media? Kama wewe venye hauko unajua anything, like how was the experience? Actually to me, I never dreamt mm-hmm. of that. Na sikuwahi fikiria this itakuja siku ikue. Like ni kama ninaweza compare na nini? Sijui naweza compare na nini, but to me yani sikuwahi fikiria, na since imeshakuja na ni Mungu ameileta, because siwezi ambia mtu hata sasa hivi kiniuliza what do you do to trend. Wow. I will tell you, I don't know. Unaona? It may come to through God, it's by grace of God mm-hmm. na imekuja hivyo, and it is God who will work on it. Because me mm-hmm. sasa sina maoni. Wacha Mungu afanye kazi yake. Mm. Okay. What about zile species zenye ukua? Lize Ivana, zile like, acha niulize ya mwisho, like wakati ulitrend kulikuwa na a lot of hate speech, kulikuwa na a lot of maybe bullying kutoka kwa watu, ulihandle aje hizo moments? Na hatujaona ukiwa na depression, na hatuja kuona ukilia kwa kafibio, like how did you manage? Ulikuwa tu ulikuwa very strong, ulimanage aje? You know, mimi kitu nasema, At the end of the day is me, Rosie. Haijalishi ni chochote kenye kitafanyika, be it negative, be it positive, it is me, Rosie, who will handle it, and I focus more on positivity than negativity. Unaona? So mimi nikiona negativity, mimi najifanya tu sitaiona, juu nitafanya nini? You can never change somebody's mind, and where positivity is, there must be negativity. So you handle what you can handle. Yani unabeba ile kitu inaweza kukusaidia. Yenye haiwezi kukusaidia unaachana nayo. Okay, so Rosie, tuliona pale boss wako, hata sijui kwa nini unalenga hiyo swali. Boss mpaka alikuambia mm-hmm. madam, Rosie, kama unataka kwenda Canada, waenda Canada. Na akatoa ka statement kengine ambapo kali confuse kila mtu. Akasema, Rosie, don't come to my house. Lakini unajua watu walielewa tofauti. So swali langu ni how are you faring right now? Are they still treating you the same way they were treating you at when you were in contract? Ama at least unaona wamebadilika? No, they are the same people. And to the about the speech hiyo yenye madam alitoa, she never meant it, because sinia alinilipia ticket. Something to just ask yourself, sinia alinilipia ticket ama nilijilipia? Yeah, ni wewe. Ni mimi nilijilipia? Ni madam, sorry. Na kama mtu akutaki kwake, like for example unaishi kwako na utaki dada yako akuje kukutembelea, na ni wewe umemtumia fare, inamaanisha ni anakuja kukaa wapi? Unamhitaji, si ndio? Yeah.
Rosina, watu walisema ati huyo madamu anataka kukutumia mpaka nyaku akaongea akasema unatumika vibaya sijui nini. Hapo unaweza sema aje? Story na kutumika mimi sijui. Because first mimi before nikuje huku these people were famous already because of their kids. Yani walikuwa tu ma content creators and nilikuwa napigwanga, if you go back to their videos ungepata place nimeshikwa shikwa tu video, si ati ni siku moja. And again wakichukua hiyo video ya kwenda yenye ilienda viral. Unaona, hakuna mtu mwenye alikuwa anajua itaenda viral, si ndio? It's just ilikuja tu yenyewe. Some things are just God's doing, yawa. And if they gained from it, ama ni wao wamenifanya mkanijua. Ulikuwa unanijua? Haukuwa unanijua. Mungu amewatumia mimi nijulikane, or mimi like for example naweza sema kuna like my inbox unapata dema amekwambia Rosie through your story boss wangu ameniongezea salary, through your story at least napewa food. Those are good things. Like hiyo story imefanya mtu amepata impact fulani kwa life yake. Unaona kitu kama hiyo. So since ni God alileta, there must be something inside of it. And God will work it out, even though watu walisema hivyo. Si ilisema wanaikaisha tu hivyo. Si wanaendelea na maisha yao, wanaendelea na kufanya content creation. Unaona. So vitu zingine, hazihitaji sana kushindanilia hapo. It is through them that you know me. Rosie, umesema you are a totally orphan. You are totally orphan. So, uko na ma brother ama ma sisters ama ulikuwa tu na huyo brother mwenye alikuacha? No, mimi babangu was a polygama, alioa wanawake wawili. Side ya huyo mwenye alidedi alikuwa side ya nyumba kubwa, and me and the first born inside ya nyumba ndogo with my two siblings, a girl and a boy. Okay, again, awa Waarabu wako, because according to, yani uko Gulf countries, ile country yenye wa Kenya wanatesekanga sana ni Lebanon, kwa sababu wainanga agreement, bilateral agreement na Kenya kabisa kabisa. Wewe, awa Waarabu wako, vile wako na hiyo utu, ni wakuzaliwa hapo Lebanon ama wametoka kwingine wakakuja kuishi hapo Lebanon? Hapo siwezi ongelelea because sijui history background yao, unaona? So sijui. Sijui kabisa. But Lebanon is a free country. Kuna Wakristo, iko na kila aina ya watu huko Lebanon. Unaona? So guys, situmalizia hapo and mwenye ako na swali atauliza kwa comment section. Guys, tutarudi tena muulize, muendelee kuuliza Rose maswali. Na wenye mnataka kuongea naye, si Rose unajibingi messages za TikTok? Mi najibu, Instagram najibu, TikTok najibu. Yes. Yes, yeah, so guys, when you're not watch, maybe you have something to tell our sister. Unaweza mpikia umwambie anything. Yeah, chetu tumalizie hapo. Yeah, so guys, thank you so much for watching until this far. Kindly go and visit Rosie the Nanny pale kwa YouTube channel yake. Sema umetoka kwa YouTube channel inaitwa Mama Rosie Official. Mama Rosie Official 1. Yeah. TikTok inaitwa Mama Rosie. TikTok inaitwa Rosie the Nanny. Facebook Rosie Rosa Rosaline Chocolate Bay and Ivo. Yes. Yeah, so guys, mmesikia? Wacheni tumalizie hapo. Bye bye. Bye bye. Bye guys.